kamanda wa kikosi cha KDF cha Kenya ambacho kiliweza kutumwa upande wa Kongo ili kuweza kuleta amani, ambaye ni bwana Jeff Nyaga, ameweza kupuuzilia mbali agizo lake Rais William Samoei Ruto la kuweza kusalia upande wa Kongo na kuweza kuandika barua ya kuweza kuacha kazi baada ya kudai kwamba amekuwa akipokea vitisho vya kuweza kumuua. Katika barua ambayo aliweza kutuma kuja hapa nchini, pamoja na barua ambayo aliweza kutuma kuelekea upande wa Muungano wa Afrika Mashariki ulioweza kutuma wanajeshi wake kuelekea upande wa Kongo, bwana Nyaga aliweza kulalama kuwa kuna watu fulani ambao wamekuwa wakitishia maisha yake, kilichoweza kumlazimu yeye kuweza kuacha kazi, na pia kuongezea kuwa vyombo vya habari vimekuwa vikimchafulia jina, kinachofanya kazi yake kuwa ngumu upande wa Kongo. Bwana Jeff Nyaga kwa kuendelea zaidi aliweza kulalama kuwa jitihada zao za kuweza kuleta amani upande wa Kongo zimeweza kugongeshwa mwamba kutokana na kwamba utawala wa Rais William Samoei Ruto hauwapi pesa zinazohitajika na bidhaa zinazohitajika wao kuendelea kusukuma gurudumu la maisha upande wa Kongo, ambapo bwana Nyaga aliweza kuelezea kuwa kutolipwa kwa wasimamizi wa vikundi vya KDF upande wa Kongo, pili, kutolipiwa nguvu za umeme pamoja na kutopewa pesa zao za mishahara ni kati ya vitu ambavyo vimeweza kumfanya yeye kuweza kujiondoa kinyume na agizo lake Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kumtuma upande wa Kongo, kwani hataki kujionea aibu. Hata hivyo, masaa machache baada ya Nyaga kuweza kuacha kazi, kikosi cha KDF kiliweza kuteua Meja Jenerali Alfaxad Muthuri Kiunge kuchukua hatamu za uongozi kutoka kwa Nyaga. Hata hivyo, pia baada ya Nyaga kurejea hapa nchini kutoka upande wa Kongo, aliweza kupewa uhamisho wa kikazi na kuweza kurushwa upande wa Turkana kuleta amani huko. Mnamo mwaka 2022 mwezi wa Disemba, bwana Nyaga aliweza kupewa jukumu la kuweza kuwasimamia maafisa wote wa ulinzi walioweza kutumwa kwa taifa la Kongo kutoka kwa mataifa ambayo yako chini ya Muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo wanajeshi wa Kenya, ambapo bwana Nyaga kazi yake ilikuwa kupeana maelekezo kuelekea kwa vikosi vya usalama, ambapo matunda ya kuleta amani upande wa Kongo yalitegemea uongozi wake. Kabla ya kuweza kuelekea upande wa Kongo, bwana Nyaga alisimamia vikosi vya usalama upande wa Somalia kuleta amani, ambapo walikuwa wanalenga kuweza kuangamiza na kuteketeza kikosi cha waasi cha Al-Shabaab ambacho kilikuwa kinawaangamiza watu Somalia.